Uhali gani mtazamaji wa KBZ Online TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali. Leo hii tupo makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar. Muda mchache kutoka hivi sasa tutaenda kushuhudia ufungaji wa kozi kwa kikundi cha QRF. Takriban mwaka mmoja wapo katika mafunzo haya. Mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo ni mkuu wa kamandi ya Brigade 101 KV, Brigadier General Saidi Hamisi, ambaye atakuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya kufunga kozi hii ya QRF. Kwa taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali, ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Sasa ni mwendo kuwezesha askari kuweza kulipa brief wakati anamsogelea adui. Mwendo huu unampelekea kupunguza kasi kubwa ya adui. Kwa njia ya kubebana. Hiki ni kitendo kinachomsaidia askari kuweza kusaidiana na adui. Na iwapo mmoja atakuwa furaha, kumaanisha askari rasmi. Kitendo tukiona hivi sasa ni kitendo baada ya kikundi kupigwa na adui. Hivyo Operation Commander anapanga askari wake katika formation maalum ya extended line. Hii ni formation maalum ambayo inampa uwezo mkubwa askari kuweza kufanya mashambulizi kwa adui ambayo yuko mbele, yani counter attack. Afande mgeni rasmi, kitendo unachokiona hivi sasa ni kitendo maalum cha fire and movement kwa ajili ya kuweza kutoa mapigo ya kina kwa adui, na mwendo unaoona hivi sasa ni mwendo ambao rasmi. Kitendo unachokiona hivi sasa ni kitendo cha kutoa katika mapigo ya adui. Hichi tactical tunaita withdraw. Kitendo hichi tunaamua kurudisha askari nyuma kwa lengo la kujijenga upya kimbinu. Kitendo hivi sasa ni kitendo baada ya Operation Commander kuona adui ama tactical tunaita kumpino. Hivyo Operation Commander amechagua eneo ambalo ni salama kwa ajili ya kuweza kujitoa.
kazi yao kubwa ni kufanya uchunguzi, yaani kitendo hichi kitiko tunaita reconnaissance, na hichi kikundi kinatambulika kwa jina la Reconnaissance Group. Na Operation Commander ameinua kikundi chake kwa hali ya tahadhari kubwa kusogea katika eneo hilo. Afande mgeni kikundi kimetoka sasa, ni kikundi cha msaada ambacho kimebeba silaha za msaada. Na hivi sasa ni Operation Commander kuamua kujiunga katika pande zote. Mgeni rasmi, kitendo nachokiona hivi sasa ni kitendo cha kujenga daraja kwa lengo la kutoa mpigo kwa adui na pia kutengeneza gadi ambayo wanaweza kutoa watu mashuhuri.
Afande mgeni rasmi, kikundi ambacho kimebeba madaktari kutoka katika eneo la hatari. Tayari askari wanaamua kuja daraja na kwa ajili ya kuweza kuendelea katika safari yao. Afande mgeni rasmi, hapo ndio mwisho wa onyesho la Escape from the Enemy ambapo wamejijenga askari hawa. Afande mgeni rasmi, kikundi cha kwenda kufanya uvamizi kinakuwa kimegawika sehemu mbalimbali ikiwemo snipers, sentry killer, red group pamoja na protection. Kikundi unachokiona hivi sasa kinaingia katika jengo ni kundi la Red kuweza kufanya jukumu lao la uvamizi. Afande mgeni rasmi, kikundi cha kufanya uvamizi na kikundi ambacho unakiona kimebaki nje ni kikundi cha protection. Hawa kazi yao kubwa ni kuweza Afande mgeni rasmi, kikundi hiki si cha mapigano, kinatoa mapigo ya kina kwa ajili ya kumpina na lengo kubwa ni kujitoa katika eneo la mapigano. Hilo ambacho kimewapeleka kufanya operesheni. Afande mgeni rasmi, kikundi unachokiona kinaingia hivi sasa uwanjani ni kikundi maalum ambacho kinakwenda kufanya zoezi la rescue. Hivyo operation commander tayari wameshafika na anagawa askari wake katika majukumu. Kitendo unachokiona ni kitendo cha kuandaa mitego kwa ajili ya kulifanyia hujuma wa gari ambalo linasafirisha watoto wao na kuweza kuharibika ili kuwapa urahisi askari hawa kuweza kulifanya jukumu lao. Afande mgeni rasmi, gari hili la kioperation za kioperation katika majukumu ya kioperation. Afande mgeni rasmi, gari unaloliona hivi sasa ni gari ambalo lina kazi ya kusafirisha watoto baada ya kuwateka na kuwapeleka katika maeneo ya kuwauza. Hivyo baada ya kutegewa hujuma, tayari gari hilo limeharibika na tayari makamanda wanajiandaa kwa lengo la kuweza kufanya uokozi. Afande mgeni rasmi, kitendo unachokiona hivi sasa, gaidi kushuka katika gari na kuweza kufanya ukaguzi na kuweza kugundua kitu gani kimepelekea gari hilo kushindwa kuendelea na safari.
rasmi baada ya kufanya uokozi kwa wanafunzi ambao walikuwa mikononi mwa magaidi. Tayari wameshachukuliwa na kuingizwa katika gari ya operation na kuondoa katika eneo la hatari na kuwapeleka afande mgeni rasmi akiwa anatembea juu ya vifaa vya mazoezi, yani matairi. Amesimamiwa na wakufunzi wao kutoka Quick Reaction Force ya KVZ ambao ni mkopo wa kwanza, ambao hao walipata mafunzo haya kutoka katika kikosi cha makomando cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na leo hii wamekuwa wakufunzi na wasimamizi wazuri kwa wenzao ambao wamewafuata ambao ni mkopo wa pili, na leo matendo ambao Sasa mahitaji yote wamerusha kwa kule. Pata ndio kurushia kati hapa sasa piga hata kwa kujizuia. Afande mgeni rasmi, hapo ndio mwisho wa onyesho la weapon handling ambao linafanywa na askari hawa wanafunzi wa Quick Reaction Force mkopo wa pili.
Afande mgeni rasmi, kikundi unachokiona kinapita hivi sasa mbele yako ni miongoni mwa ambao hawa unaona wamebeba vifaa, na hivyo vifaa si maonyesho, bali hayo ndiyo maisha ya Special Force anapokuwa katika majukumu yake. Hivi kitaweza kwenda kumsaidia katika majukumu yake. Hayo si maonyesho, bali ndiyo maisha yake halisi, ambapo anakuwa anakwenda katika misheni mbalimbali. Kitendo kinachofuata hivi sasa ni uvunjaji wa matofali kwa kutumia nyundo, na matofali hayo yatavunjwa katika sehemu mbalimbali za mwili. Afande mgeni rasmi, haya ni miongoni tu mwa mazoezi ambayo askari hawa wamejifunza kwa muda wote ambao waliokuwa wapo chuoni, na ni mazoezi ambayo yanaweza kuleta madhara katika mwili wa binadamu. Hivyo haishauriwi kwa mtu kuweza kujaribu akiwa nyumbani pasi na maelekezo ya wakufunzi maalum ambao wanahusika na mazoezi kama haya. Afande mgeni rasmi, haya ni miongoni mwa mazoezi ambayo wamepatiwa askari hawa. Afande mgeni rasmi, matendo yote unaona yanafanyika hapa ni matendo ambayo wanafanya wenyewe askari wa mkubwa wa pili Quick Reaction Force 2024-2026. Comando.
Lengo kuu la mafunzo haya katika kikosi cha KVZ ni kutengeneza askari wenye ujasiri, weledi na uharaka katika kukabiliana na kutekeleza majukumu yao ya kitaifa. Mafunzo haya yanawaandaa askari wa kitengo cha QRF wawe na uwezo wa hali ya juu ya kiutendaji, kimbinu na kisaikolojia katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama, ulinzi wa amani na majanga ya kibinadamu ndani na nje ya nchi. Umeona maonyesho mbalimbali, na katika risala yao pamoja na risala ya mkuu wa kitengo kuna masomo mbalimbali yameorodheshwa ambayo wamefundishwa, ambayo mengine hatukuweza kuonyesha hapa kulingana na muda. Mazoezi yalikuwa magumu sana, watu wamekojoa sana damu, wamepata majeruhi wengi sana, lakini leo wanakaribia sasa kuhitimisha ile safari yao ya mwaka mmoja. Kozi hii ni kozi ngumu sana, ustamilivu, ukaribu, kukaa na familia ulikuwa haupo, lakini afande leo ikikupendeza ukitamka, basi uwezekano upo wa kwenda kuonana na familia zao. Sasa kwa muonekano mlionao, muonekano wa ukakamavu, muonekano wa utayari kupokea majukumu mbalimbali, na hiyo ndio inatupa picha kwamba mmeiva. Muonekano wenu una communicate maelezo ya mkuu wa mafunzo, lakini na maelezo ya mkuu wa kikosi cha KVZ, lakini yanajieleza vile vile na risala yenu, kwa sababu mmeniambia mmejifunza masomo mengi. Nichukue moja tu, mawasiliano. Ni kweli nyinyi wenyewe mnawasiliana, kwa sababu mmoja akinyosha kidole hivi kimoja tayari nyinyi mnajua hapo tufanye kazi gani. Unaona hayo mawasiliano. Sasa hilo ni moja tu ambalo kwa kulidadavua kidogo inaonyesha katika mafunzo yenu mmeiva. Nidhamu ndio kitu cha kwanza katika jambo lolote. Kozi yenu ni ngumu sana, kwa hiyo bila kuwa na nidhamu hamwezi kufika mbali. Lakini nidhamu katika kozi ndio mnajifunza, lakini nidhamu sasa baada ya kozi. Mafunzo yenu yako special, mazingira yenu ya utendaji kazi yako very special, lakini na nidhamu yenu inatakiwa iwe very special. Bila hapo itaonekana kama ni kikundi cha wahuni kilichofundishwa sehemu kikawa kinaenda kufanya uhuni. Baada ya maneno hayo, sasa nichukue nafasi hii kutamka rasmi kozi ya QRF mkopo wa pili imefungwa rasmi leo tarehe 16 Februari 2026. Asanteni sana. Mtazamaji wa KVZ Online TV, kama ulivyoshuhudia kikundi hichi cha QRF kikionyesha operation mbalimbali, hakika jeshi ni mafunzo, jeshi ni nidhamu, na hivyo baada ya kwenda kuhitimu mafunzo haya wamenasiwa vizuri kuyatumia mafunzo haya katika kuendesha operation mbalimbali za kijeshi, ambapo Brigadier General Said Hamisi ameenda kufunga rasmi kozi hii ya QRF iliyodumu kwa muda wa takriban mwaka mmoja. Kutoka makao makuu ya kikosi cha Volunteer Zanzibar, Muhammad Mnemo, habari na picha, KVZ.